Yes, sire. Celebrity Life Unscripted Special Edition. Alienskin Unscripted. Tuli wano kufangon forest. Amoto katua agala baluri. Tuzemle tugala wa mundi yomana. Tugamba. Chiwani chiyo msaji ya malogule moto kanga nunji nyo. Ateo na najimenya menya. Nadamu na ajizimba. Kakati yaba bako lagana na wamu kuzizimba. Betu singa nyorwale kufangon forest. Batubuli de sebo. E moto katua ajila banga nunji nyo. Ate mumaze. E menye semangu nyo. Muta niso jizimbe. E chintu. E siyo na chetu ya negamba, watagwani. Tuli wanone Richard, bugena kutiki toko, yeita Kabaka Uganda, right there. Kakati sebo, tubuli Richard. Mukama au, tuli wanone, bamita Celebrity Life Unscripted. Yes, na yenga tuli muka nyumene kumaita Alien Skin Unscripted. Yes, tuli muma motoka, kusanzo teleze motoka ya CEO. Mumbulile, chiwanichi, eno motoka chi. Ye katibino, bichibi ya mujikola. Yes, Subaru N14. Subaru N14. Yes, sebo. Mm. Nira wanu petu jikola. Mm. Bajita bonnet event. Bonnet event. Event yenu jidabe yamba ko. Mm. Kukubange kuinga. Oh, okay. Kika ne design ya yo wanu. Bonnet yewe fuse ya aftermarket. Okay. Yeseo. Ebyo kati ya mamoto ka boy. Neka tinze chiwani chenjaga lo kumanya. Mm. Mugama au. Mm. Luwachi agule moto kakati ingeno ye nyini. Na malate na ajibajula bajula. Andi kati ya temu gezi nyo. Oinza jiba la kusupidi yetu. Bibiri inkaga. Bibiri inkaga. Mm. Ngo karinye na henge eteme mi. Najuli ye. Dulibu ya lejima na njuli kwa pra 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 pra. Zetu ita antilaga mlulimi olu Subaru. Antilaga. Hii. Hii. Wakati ya wa Subaru watu wabatadeva kula wakati. Bivagala wa Subaru toba gamba ko. Baringa mkama wafu. Baringa mkama wafu. Nimebi wako la wazalu wa mgamba. Tewari. Zena nche unja. Chema ina mwabantu wa yombela mche unja mgamba. Omsaja lwacha menye mwaka. Neka kati esonga fena tuchitege de esonga erinti. Lino katibidalamu. Era chonna shola bamanya kati obwongo babugenze eri waggulu gyotasobola kutegeera. Yes, akajuro kano bakati Alien Skin Unscripted tuba dene Richard wano munonye ko ku TikTok bamwita Kabaka Uganda Modification Nation. Kabaka Uganda Modification Nation munonye ku TikTok emili munawo hizo kubere yongo gamba. E ani akola ku motoka ya Alien Skin mumunda ge namwe. Uno musaja. Yes sir. Yeah. Yes sir, Celebrity Life Unscripted Special Edition Alien Skin Unscripted. Tuli wano ku Fangon Forest. Tuchalaba mtuka gani nisikini. Waliwe ni wajita nze. Mwesuma chine chigao. Aba ategeza huni gani. Huni gani. Zena wema nyategeza huli gani. Nekane. Sichecho. Tuli wanone mwenyuanyi kasaji wano. Namuga njambali chavo special edition. Yerie mbi. Yoku nyumi echibozi nga. Tuchikuwa freestyle. Tuli mubi nitu biafe. Mamu ita sinia kadei. Kadei. Mwene edition tuli mkula mamutuka gani alien skin. Na yegwe. Oli mkua nukua alien skin. Chendo oza, ala chenzikirizo, kusinga abantu wa lavo na. Ntio mulabi yoko nga taina motoka, katinomula anga inama motoka. Wacha ya gara nyama motoka. Yes, Luwache agule moto kanga na mwe, na ajimenya. Yeah, that's it. Sewa ite moto ka, siku pimpi, siku la moto ka, nesika langa moto ka. Mm. Naba tunawa sungo yini, naba siku la baina programu za wenga pimp my ride. Mm. Baki mpenge moto ka zawe, baki transformige moto ka, tukezuka chingye, no yu mzungu, ati ya solo jifu ya limozini. Ati ya jimchata na kola. Kugabido vya aliko kola butono tono busoka. Just yeah, acha pimpinga ko baga liyo. Mm. Not just ngola ya kimeli Subaru. Mm. Abatanzi okutandika kujuga chino kuba. Kazi na timu wala kula ina ifali mozi. Mm. Eden ni chigo eden ni chigo emu chechi duka chonne chomuzo muzungu. Mwelo kaya ina chobi kimpinga ko. Wana wajisanga chikuwe chifana ni. Yo ati na ajitwale wako. Yena atwala gwe chomenye menye mu. Kumbe ya ize akopye. Kwa gala wakende wakule chakwe chiri faili. Mm. Kwa chifetu aso kucho. Ngorujinali tefaba jina. Soko mburi kwenye motoka. Eno nzenjita BMW just. Na yeno najila wanga ajinyo olabu hati. Ajukuba shift zilie zigo nyo. Eno motoka chiki. Nzenjama bulichumu unda wayo chanja ulo. Sinila kumotoka za bulijo. Ya, yeah, eno BMW just. Satu vitano. Eme nikine ya satu vitano. BMW.
Can't get on my German cars. Back for a 3-4 week drive. I'm going to go to the shipping. Omuntu singa atwale iyo version ye nyini jakopye nakola mwe motoka ye afunira wanga Alienskin oba biba biwedde ye yakola bibi yali yabikola kusanyuka uli ye mod najikopa daga najikolera dda yeah as far as concerned just as in about what day unoge noga nokole kiringe charge lo singe charge Kuje twagala just a gundi kali chegene maso okay nanyo kiye chabasungu tuloka bali nokupimpinga ebiduka bali nokupimpinga che what grounds Uchimina fatino chikeza Yeah man, celebrity life unscripted. But you are the one who found Forest. You can subscribe, you can like, and comment. You can tuba demo BMW Musaja. Nangi kanji tulemo watagwani. Tujogemo unscripted there. I just want to say that. You are the family forest. Chup, what's up? What?